Na msalimu kwa jina la Yesu, hamjambo. Hamjambo tena. Kiongozi wa kanisa la PAG Muthiga na waumini wote, mimi na furaha sana kuhudhuria ibada hii nanyi siku ya leo. Ningelitaka tu niendelee kutoka alipo tamatia utuba yake mhubiri, kusema kwamba hakuna chochote ambacho kiwezekani ikiwa mko na Bwana na ikiwa mko na imani. Mgao wa uwakilishi bungeni ni mgao mkubwa sana, mgao ambao umetolewa na serikali, na ni jukumu la mjumbe aliyechaguliwa kuhakikisha kwamba kuna maendeleo katika sehemu aliyochaguliwa, na pia kuna uwakilishi bora katika bunge la kitaifa. Na mimi sitamdanganya, nimeangalia ile kile kitabu kinaitwa Hansard ya Parliament. Ni waraka ambao unanukuu wale ambao wanaleta mijadala, wale ambao wanachangia katika bunge. Sijaona mjadala wote ambao umechangiwa na yule ambaye ako mamlakani wakati huu. Na yapaswa yafahamiwe kwamba maendeleo ya sehemu hii ni jukumu ambalo mbunge amepewa, kwa sababu kuna mfuko uliotengwa almaarufu CDF. Na mkiona maendeleo yanaletwa kwa CDF, hayo si maendeleo yanayotoka kwa mfuko wa mtu yeyote. Na ikiwa kuna maendeleo ya CDF ambayo yanaegemea sehemu fulani na yaji sehemu nyingine, basi kuna makosa. Ndiyo kwa sababu mimi nilisema nimekubali mwito wa watu wa Westlands kwenda kuwakilisha katika bunge la kitaifa ili tuwe na maendeleo sehemu zote. Na uchache wa waumini wa kanisa lako mhubiri, usikutie sintofahamu yoyote. Jambo lolote dogo basi lazima litakuwa liwe jambo kubwa. Na mimi ningependa kuwatia moyo muendelee kukua kwa imani na maendeleo. Nimesikia yote uliyoyasema, nitayazingatia wakati huu na pia wakati ambapo mtanichagua niwe mjumbe wangu. Mungu awabariki, tutaendelea kushiriki nanyi wakati ambapo tunapata. Sawa sawa. Asante.